شاء الله. مني كم مرة نعم بنشكر فسهي بالبلغ مايك وشيخ شريف إلى عوزة كونجينا وإسلام يعني ما تشاكي أمباي أمي عندها سكوية ليه لكن بيا عوزة كتباتيا كيلي كسومة معلوم أو دوغة معلوم وعجيلي يا كباتونيشا وشاوي إن شاء الله. نسمي صلي تفضل مشكورا شيخ شريف كريم سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وهو أصدق في قوله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا اللهم إني أسألك علما نافيا وكلبا خاشيا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى طه محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد نزموني كتك إيمان يانا تلكونا الضمير الصافي يكوكسانيك كتك في وجهيفي واللينغو لكم زندس الله سبحانه وتعالى فموجيا نكفاني الدعاء. Lakini Mwenyezi Mungu alifanya ya kwake mvua ikanyesha hata tukashindwa kukusanyika na kufanya lile ambalo tulidhamiria kulifanya. Hatuwezi kumlaumu Allah kwa hilo kwa sababu al-hikmatun yafaal wal-hikmatun lam yafaal. Yeye Allah kwa hikima amefanya na kwa hikima pia hajafanya. Yaani kile alichokifanya Allah jana hatuwezi tukamlaumu kwa nini kanyesha mvua wakati sisi tulikuwa na jambo letu hapa wanjani. Hatuwezi kumlaumu kwa hilo. Hivyo basi leo ni siku rasmi ambayo Allah yeye mwenyewe kataka ili jambo litendeke. Biidhni Allah litatendeka. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tuna dua ambayo tumedhamiria kumuomba Allah ili kubakulisha sehemu na kila mmoja atanufaika kwa dua ya leo. Lakini kabla hatujaingia katika dua, kwanza tupate nasaha kidogo. Najua mna hamu sana ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na sitokuwa mrefu sana, bali ni wahusishe na aya moja ndani ya Qur'an ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina, na ambao watakao jitahidi kwa ajili yetu, na ambao watakaofanya juhudi kwa ajili yetu, lanahadianahum sublana, tutawapa yani tutawaongoza katika njia zetu. Yeyote mwanadamu wa Kiislamu atakayefanya bidii katika dini ya Allah, yeyote mwanadamu wa Kiislamu atakayejibidisha kwa kufanya ibada, kutoa sadaka, kuswali, kujizuia na maasi, na kumkurubia Allah laili wa nahar, usiku na mchana, Allah anasema lanahadianahum sublana. Shekhe utanikatako, wewe utanikatako na huu ufundi wako. Jaribu kurekebisha kwanza. La ilaha Muhammadun. Yeyote atakayejibidisha kwa ajili ya Allah, akajizuia na maasi, akafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia,
Allah anasema lana hadianahu subulana, tutamuongosa katika njia zetu. Ili huyu mtu atapata msaada wa Allah, ila aini wa nudhurati, vyovyote vile lazima Allah atakupa support, lazima Allah atasimama katika njia zile na akupe muongozo, lazima Allah atakuelekeza na atakulinda kutokana na shari, pengine zitakuja kwa lengo la kukuzuia, lakini Allah atakuongoza, na muongozo wa Allah ni muongozo mzuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Allah yu pamoja na watu watendao matendo mazuri. Yeyote anayefanya matendo mazuri yuko pamoja na Allah. Kama wewe ni mswaliji, usiwe na wasiwasi, Allah yu pamoja nawe. Kama wewe ni mtoaji sadaka, usiwe na wasiwasi, Allah yu pamoja nawe. Kama wewe unajizuia na maasi, usiwe na wasiwasi, la taqlaq, inna Allah ma'ak, hakika Allah yu pamoja nawe. Kama wewe unaamrisha watu mema na unakataza mabaya, bila shaka Allah yu pamoja nawe. Kwa sababu malengo ya kuja duniani ni kufanya ibada. Wa ma'umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin, hatujiamrishwa jambo lingine isipokuwa kumuabudu Allah kwa kumtakasia dini yake. Ibada ni katika jambo lolote ambalo mwanadamu akilifanya likamridhisha Allah na Allah akaliridhia, bila shaka hiyo ni ibada. Kwa hiyo ibada ndiyo sababu kuu. Na kama wewe unafanya ibada ya kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya, bila shaka Allah yu pamoja na wewe. Na kama Allah yu pamoja na wewe, maana yake hakuna kiumbe yoyote anayeweza kuja kukudhuru. Allah anasema ndani ya Qur'an, kuntum khayru umma, ninyi ni umma bora, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ninyi ni umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Kitendo cha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, Allah akakuteueni kuwa ni kikosi bora, kuwa ni umma bora, kuwa ni wafuasi bora, kuwa ni viumbe bora kuliko umma zilizotangulia kabla. Tumsalie Mtume. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa Allah atakuwa pamoja na wewe, bila shaka utakuwa mshindi. Dunia tulionayo ni dunia ambayo imejaa chuki na visasi. Dunia tulionayo ni dunia ambayo kila mmoja ni mbinafsi wa nafsi yake, yaani kila mmoja anafanya kwa maslahi yake. Ndio maana si ajabu unaweza ukapanga nyumba ukalipa kodi kamili, ukaenda ukampa bwana nyumba, bwana mimi nataka kukaa hapa, ukampa pesa kamili ukarent. Lakini yule bosi ambaye umemlipa nyumba kwa ajili ya kukaa, siku ambayo maisha yako yatakuwa bora kuliko yake, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kukuhusudu. Anasahau kwamba amekuzidi neema ya kuwa na nyumba. Unaweza ukawa na gari, una nyumba, lakini mwenye nyumba akakuchukia kwa sababu tu una gari. Unaweza ukiwa na mke mzuri, umeoa, lakini watu wakakuhusudu kwa sababu tu ya kuwa na mke mzuri. Unaweza ukiwa na watoto watiifu, watoto wanaofanya ibada, watoto ambao wanaopendeza machoni kwa watu, wanasifika kwa sifa nzuri, watu wakakuhusudu kwa sababu hiyo. Unaweza ukakaanga vitunguu kwa sababu ya harufu ya vitunguu vinavyonukia kutoka jikoni kwako, jirani atakuhusudu. Kwa nini wewe unakula kuku sana na mimi sina hata hela ya kununua samaki? Ukahusudiwa. Tupo katika dunia ambayo imejaa visasi, dunia ambayo imejaa chuki. Hivyo kama utafanya ibada, kama utafanya mema, kama utamtii Allah, bila shaka Allah atakuwa pamoja nawe. Na Allah akiwa pamoja nawe, waliyamau alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, katika majini na watu wanaotia wasiwasi kwenye vifua vya watu, lazima watakosa fursa, watakosa nafasi ya kukudhuru,
watakosa nafasi ya kukufanyia mabaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu Allah, kila siku Allah anawalinda waja wake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna Allah azza wa jalla yahmi abdahu mu'mina, kwamba Allah anamlinda mja wake muumini, kama yahmi ahadukum maridahu ta'ama wa sharaba, kwamba Allah anamlinda mja wake muumini kutokana na dunia, kutokana na shari za dunia, kutokana na husuda za walimwengu, kutokana na hila za ibilisi. Kama wewe ni muumini, Allah anakulinda kama mmoja wenu anavomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Nadhani kuna baadhi yenu hapa, kuna watu ni wauguzi ambao tabia zao ni kuuguza watu, na kuna wengine kazi yao wao ni kuwalinda wagonjwa kwa kuwahudumia, kuwasafisha pale ambapo wanapochafuka, kuwapa chakula na kuwakadiria dawa pindi muda wa kutumia dawa unapofika. Sasa kwa kipindi kile, yani kwa namna ile ambayo wewe unavomlinda ndugu yako mgonjwa kwa kumpa maji na chakula, ndivyo Allah anavomlinda mja wake muumini kutokana na shari za dunia. Yani huwezi ukapata madhara. Na kama atatokea kiumbe yeyote ambaye atajipinda dhidi yako, akataka kukufanyia mabaya, akataka kukufanyia ushirikina, akataka kukufanyia uchawi, akataka kukuhusudu, Allah atatangaza vita na yeye. Ndio maana Allah anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba faman aada li waliya, yeyote atakayefanya uadui na wali wangu, faqad aadhantuhu bil harb, kwamba mimi Allah nimetangaza vita dhidi yake. Yani kama wewe utafanya uadui na wali wa Allah, yule ambaye ni mtiifu kwa Mola wake, yule ambaye anafanya ibada bila shuruti, yule ambaye anajizuia na maasi kila kukicha, kama wewe utafanya uadui na mtu yule, Allah atatangaza vita dhidi yako. Na vita vya Allah ni vita vizito, na hakuna anayeweza kupambana na Allah. Hakuna anayeweza kupambana na Allah kwa sababu yeye Allah ndiye mwenye nguvu. Kama wewe ni msemaji sana, basi Allah yeye ni msikivu, anasikia kila kinachozungumzwa. Na kama ni mpangaji wa mambo, mikakati yako yote Allah anayejua. Kwa kama utapanga mbinu za kumdhuru mji wa Allah, bila shaka Allah atakuwa hadhir kupambana na wewe. Hivyo basi, tuwe miongoni mwa waji ambao tunakimbilia kwa Allah. Tuwe miongoni mwa waji ambao tupo tena tunakaa chini ya kivuli cha Allah na kumtegemea Allah. Kwa sababu ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yatakuwa mazuri. Ukimtegemea Allah huwa razaku, Allah ndiye anayetoa riziki. Hivi kuna mtu yeyote anayeruzuku zaidi ya Allah? Hakuna. Kuna anayetoa pumzi isipokuwa Allah? Hakuna. Kuna mtu anayewawisha watu baada ya kufa zaidi ya Allah? Hakuna.